yangu Captain Kung'u Muigai na mimi ndiye kinara wa chama za wazee zote hapa Kenya mpaka chama ya kiama ya Kikuyu. Nilipata ripoti jana ya kusema ati iko wazee akina mama na wazee wamekamatwa huko Murang'a na kupelekwa kotini ati ni watu wa Mungiki. Na nikashughulika na hiyo maneno kwa sababu nilipata jana, nilikuwa safarini nikarudi jana. Nikaongea na wakubwa wa serikali wa Murang'a na Nyeri na wakanieleza ilikuwa makosa kwa sababu tuko na watu hapa mkoa wa kati ambaye si wa Kikuyu na hawajui mila zetu. Sasa walisikia iko watu wanachinja buzi kwa kichaka, wakafikiria ni watu wanafanya mambo mabaya, wakawashika wakapeleka kotini. Lakini nimeongea na hao watu, nimetatua hiyo maneno na hiyo case kesho itatolewa. Hawa watu wanaenda kotini kesho, lakini hiyo case itatolewa. Na niseme, kila mtu anafanya kazi yake. Hata hawa watu ya serikali, mtu anajaribu kufanya ile kazi amepewa. Kwa hivyo kukiwa na kitu kama hiyo, watu wajaribu kuelewana, kuuliza ni nini. Lakini sasa niliona wanasiasa wanakimbia huko kotini, wanaenda kufanya hiyo ni siasa sasa. Kwa wamepata pahali ya kusema vile wanataka. Mpaka naona wanaongea mambo ya rais. Sasa kweli rais alijua iko wazee wanashikwa huko. Niseme makosa inatokeanga. Na niambie watu yote waliwachana na mambo ya uchaguzi. Watu yote walirudi kazi. Sisi tu ndio tumekwama hapo. Kazi yetu kutoka asubuhi. Hii serikali ni mbaya, hii serikali imefanya hii, na mimi najua iko watu hawajakubali ati vile kulienda. Niwaambie ilienda namna hiyo. Watu waende kazi mpaka 2027. Kama mnataka kutoa mtu, mtamtoa wakati hiyo. Sasa na mkumbuke nyinyi wa ndugu zangu. Hii watu wanawaendesha wanasiasa. Hiyo ndio kazi yao. Wakiamka asubuhi wanaenda kupiga siasa, ndio wanalipwa na wale wanawalipa. Na wewe unawacha kazi yako unaenda kuwafuata. Ati wewe, hata wewe uko na kelele unafanya. Niwaambie hiyo story wanawaambia ati wanaenda kuangusha serikali. Serikali haiangukangi. Serikali haiangukangi, hata serikali ya mtoto usicheze naye. Kwa hivyo mimi ningeuliza watu yetu tufanye ile kwa mambo iko na maana. Na mimi nilitoa agizo kwa wazee. Nikasema wakati wanataka kutengeneza pombe, kwa sababu sisi tukiwa wa Kikuyu sherehe zetu zote, tabiko zetu zote lazima ziwe na pombe ya kienyeji. Lakini watu wasichukue hiyo kusema ati wameruhusiwa kunywa pombe. Nikasema wakati wazee wanataka kutengeneza pombe, wanamwambia sub chief wa area yao, kwa sababu sub chief wengi ni wanachama. Kama ni ile sub chief wanawake, waume wao ni wanachama. Kwa hivyo mtu kama unataka kutengeneza pombe, mueleze sub chief. Ndio tuepuke na mambo kama hiyo imefanyika huko Kirinyaga. Nimesikia watu wameuawa, wamekufa watu sita, wengine wakapoteza macho. Na ile watu wanafanya kazi hii ni matajiri. Ndio watajirike zaidi. Na hawana haya. Na hawana mafikiria. Wanaumiza watoto ya watu. Kwa hivyo ningeuliza serikali wasiregeze kamba. Mheshimiwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, usiregeze kamba, upigane na hii watu. Na tafadhali ushike wazee wa kiama wakusaidie, kwa sababu wazee wanajua kila kitu, pahali pombe inatoka, pahali inakunywa. Shida yao ni kwa sababu wakubwa wengine wa serikali wako kwa hiyo biashara, na wakati hiyo pombe inaingia wanajua. Sasa wazee wanaogopa, ukienda kusema juu yake utaumizwa. Lakini wewe ukiwa naibu wa rais, ukishikana na wazee, watakupa hii maneno yote, pahali pombe inatoka na pahali inawekwa na ni mtu gani wa serikali. Kwa sababu hii kitu haiwezi kuendelea bila serikali, watu ya serikali kuwa hapo ndani. Na hawa ndio wanafanya hii maneno iendelee. Kwa hivyo mimi ningeuliza watu yote wa serikali, mjaribu kuhusiana na wazee. Ndio tumalize hii maneno na maneno ingine mbovu ambayo inaendelea kwa vijiji yetu.